Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai Boy Tech, Tech for life. Bana, leo kwenye interview za Kasai Boy Tech, Tech for life tumebahatika kufanya interview na msanii ambaye mwanzo alikuwa akifanya vizuri sana kwenye game la mziki wa asili na simu nyingine, huyo wanamuita Jefu B wa Mambele. Huyu msanii bana alibahatika kufanya collab na msanii wanamuita Gude Gude ambaye ni msanii mkubwa mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri kwenye game la mziki wa asili. Ngoma ilikuwa inaitwa Nitoke Vipi. Basi tukafanya naye interview kujua ni nini kinamkwamisha kwenye mziki wa asili, na haya hapa ndio majibu aliyoweza kujibu ni kwa nini au anakutana na changamoto gani. Ni maswala fulani tu ya kiharakati kuchichia maswala ya mziki, na ujue ndugu yangu, kama ninavyosemaga au kama ninavyopenda kusema, ukweli ni kwamba wenye vipaji wengi ni maskini kama unavyojua. So patana na hali ya mazingira tunakotoka, inakubidi ukae kiukimya, lakini harakati bado uko nazo. Kwa kuhusu mwaka huu, mashabiki, nakumbuka kuna kazi ambayo nishaifanya market, tukizungumzia JFB kama JFB. Ni jina ambayo liko mtaani, ni jina ambayo limetapakaa, watu wanalifahamu, so na mashabiki kutoka sehemu mbalimbali. Sema kweli, mfano huu mwaka ambao tumeupita, wana Kasai na imani nimetengeneza video moja ambao wimbo Nitoke Vipi. Uangalia Nitoke Vipi tulifanya 2021, lakini video imeruka 2022. Lakini nashukuru na nashukuru sana mashabiki wamesupport hiyo kazi na wameniulizia sana. So kwanza wewe kuniulizia, ila ndo kawaida kama nilivyosema tu kwamba wenye vipaji wengi wenye vipaji wengi ni maskini kama unavyojua ndugu yangu. Moja ya kazi ulizoachia mwaka 2022 kitu kama hicho, ilikuwemo audio moja iliyokuwa inasema kwamba Gude Hajaniibia Nyota. Ilikuwaje mpaka ukafikiria kutoa nyimbo kama hiyo? Ujue bwana Kasai, ukweli ni kwamba watu tunaishi kwa kuzushiana, halafu na kuna watu wanaamua tu kupitia kumpakazia mtu mabaya. Afu ujue kwamba kwenye masuala ya muziki wetu, ushirikina sana umetawala. Mtu akitoboa lazima watu, kwa usema kweli, mimi Gude alinibeba kwa moyo wote kabisa, wala hakuwa na changamoto. Ila sema kuna wasanii wengi tu ambao wameshaimba, wengine wakatoa hadi nyimbo kuhusu hilo swala, lakini mimi nilikataa sababu wanaoambiwa ni mashabiki zetu, na mashabiki zetu ni wale wale, kwa lazima kitu kama kile hakipo. Naona kweli niliachia hiyo kazi inaitwa Nyota. Sawa, sasa umejipangaje mwaka huu? Nadhani unaona jinsi mziki wasi ulipofikia sasa hivi, upo kama Bongo Flava. Mziki wasi unatakiwa uwekeze hasa kwenye mavazi, kuwavalisha madensa wapendeze, pia kwenye video, yani tikio upate director ambaye video akifanya basi inakuwa na quality. Tunaona sample za video za Migela, kuna director Guda, kuna D Frankie. Uwe tutegemee video kali kutoka kwa director nani? Kwa saizi bwana, sijaamua kwamba anafanya kazi na nani, ila kwa ukweli wote ambao umewataja wale ni ma director ambao ni ma professional, wana taaluma kubwa kupitia hiyo Tanzania yetu ya mziki. Kwa hiyo yote yule naweza nikaanguka nao kati yao. Na tuseme kweli, mwaka huu bwana, nishaanza kuachia kazi, na kazi nyingi tu. Tuseme tu kwamba yani nimefanya albamu, kuna wimbo unaitwa Maua, kuna Mitiani ya Dunia, kuna Chozi la Yatima, kuna Nyota, na kuna kazi nyingine yani hizo ambazo nimezitaja, hizo nimefanya na producer Moses Kabushi kama unavyojua. Naona na kuna kazi ambayo nimeachia tena inaitwa Mwanamke. Hiyo kazi nimefanya, nimejaribu kubadilika kidogo, nimefanya na Simoni Danger maeneo ya Kisesa Mwanza. Sawa. Hivi Jeff Brown ni mtu gani tofauti na maisha ya mziki alivyo anavyoishi kwenye maisha yake ya uhalisia? JFB kama JFB, kikawaida tu wajue mashabiki, JFB ni mtu
na upenda mziki na sababu ninafanya mziki sababu na upenda na kipaji changu, lakini tofauti na maisha hayo ya mziki, mimi ni mkulima kabisa yani. Sawa, majina halisi kabisa ya Jefu B aliyopewa na wazazi wake. Ah, tukizungumzia Jefu B kama Jefu B kiwastani, inaweza ikawa ni jina la kisanii lakini kumbe nimepita mle mle. Kwao tuanze kuchambua bwana Kasai. Tukizungumzia Jefu B, tuchukulie Jefu, sawa? Ndio. Ni jina halisi kuhusu hilo Jefu limetokana na Jefta. Sawa. Kwa hiyo kwenye Jefta nikakata tu nikachukua Jefu. Alafu baba mimi ni Baraka, sawa? Ndio. Ndo maana nikachukua tu kwenye Baraka nikachukua B. Ndio ikawa Jefu B. So kusema tu kwamba katika kukuza au kwenye kublend, unajua watu wanapenda vitu kama vile inakuwa kama msamiati fulani ambao watu wanaupenda zaidi, nikaamua tu kublend na mimi jina langu nikaongezea Jefu B wa Mambere. Kwa hiyo ukizungumzia Mambere kama Mambere, hakuna mtu asiye, yani sema tu kama ni brand ya juu fulani hivi. Ila mimi naamini katika kipaji nitaweza, afu najua tu kwamba jitihada zangu zitanifanya nifike kule, ila sio majigambo zaidi. Tukiona kwenye tukiangalia kwenye kazi ya Debe Saba ulifanya vizuri vizuri sana, na kazi hiyo ndio hiyo kutambulisha kwa watu, sisi tukakujua huko kwa pande zetu, sijajua kwa sehemu zingine wamekujua kupitia nyimbo gani. Tukiongelea kuhusu Jefu B ana mke au ana mtoto? Kwa masuala ya mke naweza kusema kwamba mke sina, ila watoto ninao. Vizuri, ongela. Sasa una neno gani la mwisho la kuambia mashabiki zako kusudi wakae tayari wajue kwamba Jefu B huu mwaka akija anakuja kivingine kabisa, na anakuja kuendelea na jina lake kulikuza kama lilivyokuwa mwanzo, uliendelee kukua alifike kwenye levo za watu wengine? Kiwasani naweza nikarudisha tena shukrani zangu kwa mashabiki wote. Bwana Kasai, ukweli ni kwamba mashabiki wanatupenda sana na wanapenda kuisupport mtu anayefanya vizuri. Ndio. Kwao watu ni wengi sana ambao wamenipigia simu wananiulizia Jefu mbona kimya, na mimi natoa sababu zangu nasema kwamba sijaka, ila yote kwa yote watu wanasema kwamba yaliyopita si ndwele tugange ya jeo Jefu B, niseme tu kwamba Jefu B wa sasa ni wa moto sana. Yaani waendelee tu kufuatilia kazi zangu ambazo nishaanza kuachia mdogo mdogo. Hadi saa hizi naweza kusema tu kwamba ni maandalizi ya kuingia location. Mwaka huu sitachelewesha video, inatakiwa nifanye video yani kufikia hatua ya kwamba kufikia hadi mwezi wa tano nime niachia hata kazi sita video. So kusema kweli, yani waendelee tu kupokea ni kile kipaji ambacho niliwaambia kwamba nina kipaji cha mziki. Kweli ninacho, na kama nilivyoahidiaga kwamba waendelee kunisupport, nina mengi na nina mengi sana. Kwa hiyo mwaka huu tuseme tu kwamba niko kazi zaidi na kazi ambazo nimeshatengeneza kazi nyingi, tutaendelea kuwa tunaachia kazi moja baada ya nyingine, ila kazi zipo. Hadi saizi nani maeneo ya studioni ndo, yani tuseme tu kwamba studio ni nyumbani yani. Tutegemee kolabo nyingine kutoka kwa Gude ukiwa naye wewe. Hicho kitu kinawezekana, sababu ujue tu kwamba ukiwa nani, kitu ambacho tuseme bwana Kasai kufanya na mtu ambaye ametoboa au tuseme mtu ambaye ana jina kubwa pale, unatakiwa uwe mvumilivu sana. Wakati mwingine unaweza ukawa unasema kwamba labda ananisepa au vipi, yule mtu na kuna kazi nyingine kabisa ambayo tuna project naye kwamba tufanye, yani project ipo ambayo tushaandaa kwamba mimi na yeye tufanye, ila yahitaji muda. Sema kweli, ipo siku tena Gude kama Gude nitaingia naye. Alafu mimi mwenyewe ndio kwa kuna baadhi ya wasanii wenzangu ambao washaniomba collab na wengine tushafanya. Nazungumzia kama kuna Super Machine, jamaa mmoja hivi yuko Mwanza maeneo ya Ishokela kule Misungwi, naye kuna kazi tena, kazi ishatoka iko mtandaoni, na juzi hapa kaniongelea kuhusu masuala ya video, tumeaongelea sema kwamba poa wana tuje tuifanye hiyo kazi. Kwa hiyo Jefu B sio tu wa kufanya kazi yeye na msanii mkubwa yeye kama kushirikisha, vile vile kuna watu ambao wanatamani na mimi wafanye nami kazi. Kama upo Mwanza Kisesa, mimi nilikuwa natamani sana kuona collab
ukiwa na Paulo Makonda, ni msanii anayekuja kwenye game anakuja kwa kasi sana na watu wametokea kumpenda. Tunaona kasi ya video zake mtandaoni zinavyoenda. Kwa mimi kama mimi ningependa kuona collab yako wewe na Paulo Makonda. So afu kuna kitu kingine kama ulivyosema kwamba jamaa kaja kwa kasi, Paul kaja kwa kasi, kweli nikaja kwa kasi. Mimi waga napenda tu kukubali mtu aliyefanya vizuri, napenda tu kumkubali. Amake jifunze kupitia mwenzio, pengine na wewe unaweza kufikia au hatua, au vile vile ipende hatua ya mwenzio ambavyo amefikia, vile vile na wewe kutia hamasa kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hicho kitu inawezekana bwana Kasai, kolabo kama kolabo. Kwanza kolabo sio kushindwa, kolabo ni kuonyesha kwamba una uwezo gani, yani kolabo mna ushirikiano gani. So na sema tu kwamba mziki wetu sisi waadi kubwa, yani sema tu ushirikina ndo umetawala, lakini wenzetu ndo maana wanatoboa. Tukiangalia upande wa pili kama Bongo Flavor, uwezi ushangaa Diamond ana jina kubwa pote wanamjua, lakini unaweza anakafanya kazi na Lema, akafanya kazi na Pat Rankin, hivyo hivyo tu akaingia hadi Mamtoni kule, akafanya kazi hadi wakina Neo, kufanya kazi na kina Rick Ross. Lakini sisi wenyewe tumetanguliza ushirikina sana, sio kivile. Kwa hiyo inatakiwa tu kwamba tufanye kazi kwa ushirikiano, kesho na kesho kuta mziki wetu tuupush. Asi, shukrani, nashukuru sana kwa kushiriki kwenye kipindi chetu cha msanii wetu. Watu watacomment pale chini, utapitia kwenye account yangu ya Kasai Boytech TV, utapitia kama kuna watu watakuwa wamecomment yao pale, utasoma na utaweza kujifunza mengi. Pia usisahau kusubscribe do account yangu kama hujasubscribe bwana JFB. Tuko pamoja sana. Haya bwana, vile vile bwana mashabiki, bwana mimi nawatakia sana kila la heri, mwaka huu ndo umeanza, na watakia mafanikio, watu tupambane. Leo wajue tu kwamba JFB mwaka huu ni komoto sana, na kazi ndo hivyo tena zishaanza kutoka. Oya, mimi nakupa mchongo, usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai Boytech, tech for life.